Yesu akasimama akasema, maneno haya leo yametimia nyumba hii. Ni nani ataenda kutafuta hizo ahadi za Mungu alizoahidia watu wake? Nawe na roho ya wana wa Isaka awaambie, mimi nasikia kwa Mungu anasema hii neno imetimia leo. Leo kuna watu wataponywa, kuna watu watabarikiwa, kuna watu watainuliwa. Ni nani ataenda kutafuta ahadi za Mungu za kutimia mwezi wa 11? Na amwambie, my father, ulivyoambia Jeremiah, Israeli watafungwa miaka 70. Danieli akaja akaambia watu, nimesoma Mungu amesema after 70 years watu hao watawaachiliwa. Wapendwa, ni siku ya kutoka kwa kifungo. Aweza kuwa na Danieli akiambia watu, kifungo kimekwisha. Hatutakaa kwa mikono ya Nebukadnezar tena. Watu wafunge virago tuondoke sasa. Ni majira ya kuondoka na kurudi nyumbani. Ni majira yako kuolewa, ni majira yako kuponywa, ni majira yako kuponywa, ni majira yako kuinuliwa kutoka kwa hiyo kiwango umekaa. My brother, umekaa for too long. You'll be there for too long, that is not your life. Danieli akaja akawaambia, nabii aliahidi kwamba after 70 years kifungo kimekwisha. What are you doing there? Come out. Get out of that land of captivity. Naweza kuona watu wanaofunga virago. Walipoanza kutoka, hakuna mtu aliwauliza swali, maana majira ya kuondoka ilikuwa imefika. Kwa nini bado unakaa kwa kifungo? Na gharama zimekwisha kulipo pale msalabani. Kwa nini bado kuna watu wagonjwa? Why are people still suffering with sickness? Yet by the stripes of Jesus. Yuko wapi nabii sasa tabia watu? Masaa ya kuponya imeshafika. It's a season of change.